Tulikuwa na wewe na watu wengi pale task case wakati Uhuru alisema kwamba kipindi yake ya miaka tano, ya miaka kumi, na kipindi yako ya miaka kumi, na sisi wa Meru tutaliamu majo ya mumaloi. Atukuli kiapo wa Meru bila walisikia nilipo itakuwa. Na ndena imani na dhirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta wakiwa na William Samoei Ruto, na tunasema tukiwa wa Meru 2022 ni William Samoei. Ukwanabu? Yeah. Anga utianga angwa? Ane. Lakini mtu akiseza na Ruto akalea kurutangwe, akalea kukwezi ya pionde, okare indome Meru, okare antu batiania, kinyoko wa uui, kinyoko wa koi, kinyoko wa kere. Hapa mji wa Meru tunajua kuna msongamano mkubwa wa magari, ndio tuliweka pesa karibu bilioni 3 ya kutengeneza bypass, Eastern bypass na Western bypass ya Meru town, na hiyo kazi inaendelea. Ile barabara ambayo Mheshimiwa Rahim amesema ya Northern, huyo contractor alitusumbua, tukaamua tumtafutie kazi ingine ili tuweze kutafuta contractor mwenye atakuja kujenga barabara, na hiyo termination imefanyika, na sasa tutawapatia contractor mwingine ambaye atakuja kumaliza barabara hiyo. Kwa hivyo mpatie tu nafasi kidogo, kazi hiyo tutafanya. Vile vile kuna barabara zingine ndogo ambazo mlituuliza, hizo barabara zingine tumeweka katika budget yetu ya mwaka huu, zingine tumeweka katika budget yetu ya mwaka ujao, na tutawaeleza ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna sehemu ya Meru ama sehemu ya county hii inabaki nyuma. Vile vile mambo ya maji ni mambo ya muhimu sana katika kaunti hii. Nikizungumza na nyinyi sasa, tumewapatia shilingi bilioni 1 ya Meru town, mji huu wa Meru, kwa sababu imepanuka na wananchi wameongezeka. Tumesema ya kwamba tunataka kupanua mambo ya maji na sewage system, maji taka ya Meru town, na tumeweka budget ya 1 billion. Contractor tayari yuko hapa na atajenga ili town hii iweze kukaa na utaratibu ya sawasawa kama mji mkuu wa Meru County.